Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Asante sana. Yes. Karibu sana kwa chama. Naitwa Roger Snato from Bunyana East neighborhood. Thank you. Yes. Thank you. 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 Kwa chama cha UDA, lakini kuboroka kidogo. Sasa mambo ya azimio ni mwachana. Najiunga na chama la serikali, chama ya wangu wa sabatia. Kasi honorable mwenye wa UDA chakwea. I stand here to say that what is in fact I contested in 2013 I lost. 2017. Alan. Vihiga County, Vihiga Constituency, former aspirant of UDA. MP, all protocols of service. Sitaki kutaja jina, lakini kuna chama hapa mnajua, party leader ni clan moja, secretary general clan moja, woman leader clan moja. Sasa biashara gari hiyo mnadanganyana ati mnaweza kuwa president. Mnadanganyana ati mnaweza kuwa president. Mnatoka tu hapo, mnatoka tu kwa kina party leader ni pale, kwa gina human leader ni pale, kwa gina secretary general ni pale. Ati mtaka kukua, rais wa jamhuri ya Kenya. Nyinyi watu wa Vihiga muamke bwana. Sasa chama ikiwa chama ya Vihiga peke yake, na Vihiga ndio the smallest county. Nyinyi ndio the smallest. Tena mnakuwa na chama yenu smallest. Sasa hiyo ni sarakasi tu mnadanganyana. Kwa hiyo sarakasi yenu yote, the end results, one family or two families zina benefit an entire community mnazama. Why? Sisi tungie kwa UDA.